Hata jana mimi nasikia watu wengi wanaanza kunipigia makelele ati wanasema ati sijatimiza wajibu wangu kama naibu wa rais wa kikatiba. Mimi nataka niwaeleze. Mimi hakuna kazi rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza. Kila kazi, kila wajibu rais wa Kenya ameniassign akaniambia, William, mimi nataka ufanye hii. He can confirm there is no assignment the president of Kenya has given to me that I have not discharged with distinction. So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema, oh, sijui deputy president, hajafanya. Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president, na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Uende ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kazi yako sio kuwa nyapara yangu. Wewe kwenda kazi, ufanye kazi ile wewe umechaguliwa na wananchi, fanya hiyo kazi. Wacha kazi ya kujiwekelea ya unyapara. Mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo maneno? Unasema sijatimiza wajibu wangu. Na rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika. Wewe unalalamika azuhu.